Mimi kama Ringtone nataka dive in kwa topic ya Bahati, Morgan na Diana Marua. Nataka kusema Wakenya na waomba kwa heshima kama mtumishi wa Mungu, kama kijana wenyu mzuri, nataka kuomba kama the most handsome gospel artist Africa, kijana ambaye anapenda Yesu, ambaye shetani anachukia. Nataka kuambia kitu moja, tafadhali kwa heshima, kwa unyenyekevu, wachana na mtoto anaitwa Morgan Bahati. Mtoto ni wa Bahati. Wacha kupatia Diana Marua stress. Diana Marua hajawakosea, ni mama na amebarikiwa kuzaa watoto beautiful na watoto handsome. Kama najua kwa watu wengine wanasikia hivi kwa sababu wamekuwa na watoto, wamezaa watoto ugly, na Diana Marua amezaa kijana handsome. Sasa mtoto ni wa Diana na baba ni Bahati. After all, kama Waafrika sisi wote tunajua baba ya mtoto ni yule wa kulea, si wa kuzaa, wa kulea. Sasa si shida yetu kujua nani alizaa, mwenye analea ndio baba ya mtoto. Mbarikiwe na muachane na Bahati family.